Hamjomboni, gamugaithia umuno eroleri anizamu international media gaiwito amweke maudu mega muko vipi mwenori ya gauga mwadhani ya gosho pande ingine nasema tumukumie Yesu Kristo niwega muno gamunyito geni ororiki muthenyongi mwega tugoce ngai tucokie ngatho niundu wa tha ciake Omuthi turenda guthii na mbere na ndereti to the second session ya the forests that we get lost in mitito iria turagira muturire-ini but tutanaingira hau ni ngwenda twambe twambe tuihurie twambe tuihurie kidogo twambe tuihurie kidogo twambe tugerie yani ta kuiegeka kidogo kujiegeka Yes. Nikwenda atugie na tongue twisting joke tugiatiriri. Three witches. Na nikwenda mundu ugucokera arumio kanyamu. Three witches wish three wishes. But which witch knows which wish which witch wished? Reke twambe tuurie tuuranie atiriri nu ukuhota gucokera kuuga uguo na waingira u share link waingira utagi mwenzako waingira turenda ukwamba gukena uguo tutanaingirira topic itu ya the forests we get lost in mititu iria tuuragira na ni continuation ni second session ya topic iyo ya mititu iria tuuragira no tutanakinya hau ri three wishes But which witch knows which wish which witch wished? Nigeda mudu ashokere. Akona thimu kuhota kuhura. Uhure tutheke tuthire. James Tyrion ni urauga nduraigua no gwishie no ashoka wahota gutuigua. Thank you. Ado maigire mtandao ine. Watu waingie kwa mtandao jameni. Ado maigire mtandao ine. Na nigetha tuhote kugaya na maudu mashio. Ate three witches wish three wishes. But which witch who knows which wish which? Which wished. Nice, thank you very much. Nidakena. Ado maigire na mwaigira mutagi ado mushie link. Mwetane nigetha tuhote gutwarana tuli hamwe tutigakorwo ando amwe me thutha. Riu kwina kavi ni tuhingiririo twi manyumba kwoguo. Reke tuhuthire ihinda riri na guthikiriria maundu maria tungiteithika kana tungithoma. Turathoma uhoro wa the forests. Yaani ile misitu tunapoteleanga. Tunapoteleanga katika hiyo misitu. The forest that we get lost in our life. Miturire ine itu. Mititu iri aturagira. Last time ni twaririe mititu iri aturagira. Ni twaugire mititu ya biashara. Na tukiona turagira mititu iyo niki. How do we get lost in those forests of business and friends? We discussed clearly about that. Na angikorwo ndwahotire, you can go on our YouTube. Nani ukuhota gudikereria ona kana uforo on the Facebook Nizamu International Media ni ukuona metito iria twarikirie kwaririria metito kana forest of friends na forest ya business umuthi turenda kuhutia metito ya lifestyle it's a wind talk metito ya lifestyle Kuu nituragira muno mititu ya lifestyle. Na ndiroria mundu angihota kuingira. You share the link, you call wenzetu, wenzako, wenzangu. We call one another. Nigetha tuhote gukorwo tunyitanire.
tuthome mititu iria andu moragira ni tondu andu ringi turaga ni kwaga kumenya the forest we get lost in na tutana kinya hau gauga atiriri three witches a wish three wishes but which witch knows which wish which wished toka mundu angihota gucokeria gucokera akiria yo ni tugukera muno mundu angikorwo ahota gucokerithia tongue twist yo. We can be very happy. Go kone go shaja mukadegeza to get a topic in. Pitangaro, vipi, I'm here. Eh? Pitangaro, if you can repeat this. Huh? Three witches wish. Three wishes. But which witch knows? Which wish, which wished? Pitangaro, weburudia iyo. Najua ya umeshanuka sana. Unakuanga mbele. Eh? Beth. Elizabeth, rudia hiyo. Unasema muko on. Ingia, tuko life. Ngaro, ita marafiki. Tunasama ile misitu, tunapoteleanga. And it's a continuation, the second session. Ya tunaongelea juu ya lifestyle. It's a very wide talk. Lifestyle. Na bila shaka, tukiendelea, mtu atajionea. Wenye tunapoteleanga. Pitangaro na kusarimu, hebu sema oye. At three witches wish, three wishes, but which witch knows, which wish, which witches wished. Eh? Which? Three wishes. Three witches wish. Kipitangaro wewe unakujanga mara moja unanijanga sana. Ati ni lazima ulimi wekwe sanitizer. Ati labda ulimi wekwe sanitizer. So you are telling people ati yangu imesanitiziwa. Evangelist, umesikia my friend Ngaro vile ananiambia kwa mtandao. Ati kusema hii tongue twisting. Eh? Ati ni lazima urimi sanitize. Ngaro, ebu ita mabeste zako mkuje. Watu ni marafiki kwa Facebook wangu. Lakini nikikuja hapa tuonge, mtu ananirenga. Sasa hiyo ni beste gani? Ngaro, ebu ita mabeste wakuje. Umenichekesha sana. Ati hiyo lazima urimi iwe sanitized. Ndiyo uweze kusema. Ngaro, aki unanichakanga wrong life na kuishi mimi. Because you are one of the best. Unakuanga cartoon, my friend. Anyways, nitarundia mara ya mwisho ndio tuingia the topic today. At a three witches wish. Three wishes. But which witch knows? Which witch? Which? Which wished? Evangelist, share the link na urudie hiyo. Ngaro amesema lazima ulimi kwanza usanitiziwe. Tutasanitize. Na ulimi ukisanitiziwa, I'm telling you, everything gonna be super. Awesome. Reka ito the... Wacha tuingie kwa ndereti. Ngaro inaitwaje na Kiswahili ndereti. Topic. Eh? Tuingie kwa topic today. Mambo ya wishes zimeisha. Watu wameshindwa. Yule atarudia, basi. Atakula kile atakula ni sawa. Anyways, let us go direct to our topic today. Ile, the forest we get lost in. Today we are tackling ama tunaguzia the forest we get lost of lifestyle forest. Msitu wa lifestyle. James Dillion Rose, Pitangaro, simuite Evangelist Eunice Muregi na timu yake, Sophie Kahete na wengineo. Anyways, lifestyle, hiyo ni mstu sana watu wengi tunapotelea. Toragira mutito wa lifestyle, tunapotea sana. We get lost in the lifestyle forest. How? How do we get lost in the forest of lifestyle? Ukisikia lifestyle. What is that creak in your mind?
Tukisikia lifestyle, what is that that clicks in our mind? Tukisonga, tukiendelea, tutaona bila shaka. Yes, yes, huku ndiko tunapotelea, watoto wetu wanapotelea, tunajisahau, wanajisahau, juu tumejisahau, na wao hawana watu wa kuwafundisha. Lifestyle, it's about the new fashion. Saa zingine we like coping so much. And especially Africans, we are the best in coping. That one I can tell you true. We are. Na dhogomo nyakati tunakopi anafurahia sana. Juu tunapenda kukopi sana. We like coping. Na wale tunakopi kwao, they are ahead 300 years. Tangu nchi zao zizariwe. 300 years. That is the years since they discovered their country. 300 years. Let us talk about our Jamhuri. We are just 50. Call it 50. Hatujafikita hata 60. And we wanna do things like the abroad people or things that they are done there, people who have lived 300 years. Bila shaka, jameni. Inchi ikona experience ya miaka 300, or it was discovered 300 years. Nanchi imekuwa discovered 50 years. Look at the difference. Bila shaka tutamezwa. So, msitu wa lifestyle, mutito wa lifestyle, toragira kuwa mostly because of fashion. We want to go with the fashions. Whatever is done in the Western culture, we want to be that, we want to do that. Wakiweka vimindi kwa mapua, tunataka kuweka kwa sababu wameweka. Wakipaka nywele ya papu, tunataka kupaka rangi ya papu. Wakiweka kipindo kwa matiti, wanaweka vipindi kwa matiti, tunaweka. Wakiweka kule private part, tunataka kuweka. Wakirarua matroza zao, mashimo uonekanga huko nyash, tunaweka. The forest of lifestyle. It all comes by copying, kukopi. Tunakopi sana, tunajisahau. I remember the last I went to this mall by Thika Road. Ukipita hapo Kenyatta Road, ukiteremka ukienda Juja. Sijui inaitwa Juja Mall. I was shocked. Inaitwa Juja Mall. I was shocked. Ilikuwa Sunday. Ati baba na watoto wamewapeleka outing, unajua wale wako na pesa, magari ni maduoni. Anaingia kwa mall, the best gift anaweza patia mtoto ni ile cotton candy. Sweet ya cotton. Sijui kama mnaielewa hiyo. Yes, Isaac, God bless you. We are also in YouTube. I forgot to say that, sorry. Tuko kwa YouTube, wale hawataweza kuenda live Facebook. Ati huyu mzazi, gift ya napatia mtoto amfurahishe sana, ni cotton candy. Yezuiti keho, kebaba, keho, ugekiko kebaba, ugekiro anaone tale baba rio. Atiru wakenetiesi ya namuno, atiru ni mdozi, ena besa nyigi muno, you know? I'm telling you. 5 to 10 years ago back, haungeona hizo vitu. Haungezipata jamhuri. But what is happening? We are doing the Western culture stuff. We are copying. Tunakopi sana. Na hiyo copy tunapotelea katika hiyo misitu ya lifestyle. Kwa sababu tunataka kuishi kama ngambo na hatujafika ngambo. Tunataka kuvaa kama ngambo hata kama bado tuko shags. Tunataka kuongea kama ngambo hata kama tuko shags. Nilisikia watu calling each other F. I was shocked. 10 years ago, we didn't know those stuff.
How are we getting into this lifestyle? Kwa nini tunapenda kukopi? Today ukiangalia a lot of people wamedungwa hapa, akadungwa hapa, akadungwa hapa, akadungwa line like 10 earrings. Hata ndio maana sifai juu hata huwezi ukaelewa. Wanaume wamedungwa, wanawake wamedungwa. Wanaume wamedungwa, wamedungwa kingine huko. Wamedungwa ulimi, wamedungwa uko nini? Imiromo. Wamedungwa matiti, wamedungwa private part, wamedungwa mikonyo, matatu, hata huelewi mtu ako upande gani. And another thing shocking one, lifestyle. Unajua rangi yetu ni chocolate. Kama sio dark chocolate, inaweza kuwa chocolate ama light chocolate. That is wakati. Na ukisikia mtu anakuambia uko black, mgonge makofi sana. Na umwambia hakuna mtu black kwa hii dunia. Na hakuna mtu white. Mie naambianga watu. Eh? Tuko chocolate, light chocolate ama dark chocolate. Period. Sasa kwa vile tuko chocolate, tattoo ukichoro hata haionekani. Hata ujulikani ni nini umebandikwa hapo. Labda ukatwe, uchomwe kabisa uchomwe. 10 years ago hatukuwa na matatus. But we have become so excited. We want to be in this forest of lifestyle. We want to be the Western culture people. We want to be musunku mweusi. We want to be anything that we hear or we dream of from wazungu country. That is how we get lost in the lifestyle forest. Unaona, tunaanza kuwekwa hewa. Eh? Wapi? Wengine wananiuliza ni wapi. Hewa tunawekwa wapi jamani? Hata wanaume wameanza kuwekwa hewa. Juu Mungu amekupa tumatunda tudogo hiki huku mbele tudogo hivi. You are not happy. You want a big air. Kuhuhelio rĩera gũkũ mbere nĩgetha gĩthũri kĩimbe. Angĩ rĩu tũrahuhĩrĩrio nginya na kũrĩa njikarĩro. Nyuma. Tunawekwa hewa hata nyuma. All these are lifestyles. And they are not African lifestyle. I can announce that. This is Western culture lifestyle. Kwa nini wako na hii lifestyle? Kwa sababu wanatuona kwa dunia Afrika tuko very unique. Na nikiongea Mwafrika yule halisi ni Mwafrika chocolate, light chocolate, ama dark chocolate. Hawa wengine, mi siongei mambo zao. Huwaelewi kati yao na wazungu. No, no. Naongea Mwafrika rio, light chocolate, chocolate, ama dark chocolate. Uyo ndio Mwafrika. Hizi vitu, tunafanya ilikuja na wasungu. Na nizao. Kwa sababu they wanna look almost like us. Wanashindwa hawa watu, wakienda kuwajua hawabadiliki. Si tukiwenda kuwajua tunakuwa red. Hawa watu wakizeeka, kama mimi sasa example, naenda 80. Huh? Ukiniangalia, unafikiria ni kasichana ka 30 years. Eh? Hivo ndivyo tumeumbwa ngozi yetu. Ngozi yetu ukichuna mtu hivi, haweza kakua red. Hata huwezi ukamutoanisha hivi. Anelezi we umemuchuna baya sana ama kukata. Ukichuna mtu mweupe, kidogo tu, unamutoa ngozi kabisa. So, they have been all their life, wanatafuta jinsi. Wanaweza kuwa kama sisi. Ndio unaona, wakienda, wanaenda kwa maji, wakienda kwa kuswim, wanatoa guo, wana nini kwa jua, ndio wakue dark. Kuna na sisi tunapotelea katika hii lifestyle, tunajipaka mavitu jiki, ndio tukue white. Ah! Tell me, what is this? Hii musitu ya lifestyle. Kwao hawana uchi. They don't have the naked neck. Hawana. Sijui hata kama hawananga feelings. Unajua hata ukitepea ukiwa mwanamuke hivi pere ya wanaume. Zogomu. Nini yao haiwezi ikaogea. Hata ni kama hakuna mtu amepita. That is how they are. Jaribu kupitia pere ya mwanaume mweusi. Hata kuonyesha ni binadamu. Hawana utu. Dhamira zao sijui mi walizaliwaje waliubwaje mi sielewi sijui. Sijuagi. Na ni gumu sana kusikia rape case.
nini sao msichana akifaa nguo, unajua kuna stadi nyingine tumejifunza sana, akifaa nguo afae matiti itokee huko juu ionekane hivi msuku, ama afae kasuruali akate matako hivi nyuma. I'm telling you, hakuna mtu atamwangalia, hakuna mtu atamuona, hakuna kitu utaona, nothing to excite you. It is normal for them. It is very normal. Hata anatoka kwa nyumba ya mzazi like that. Wako na baba na mama kwa nyumba, na anapitia baba mbele ya babake hivi. Na kasuruali kamekata hivi jikarero hivyo. Eh? Juu kwa wao hizo vitu it's normal. But for us it's not normal. Why do we want them do like them? Why? Lifestyle ya kuvaa matiti, unakata matiti nusu, unaonyesha watu matiti nusu. Nani hajui kuna matiti? Na kama hajaiona amenyonya ya mama yake. Wote tunajua matiti iko na ni Mungu ameumba. Na hiyo imeumbwa ni mwanamke ameumbwa hivyo, sio mwanaume. So why do we want to show? Ati kwa sababu wasungu anaonyeshaka. Mzungu hata anakuendea hivyo anafunika hapo tupipu peke yake tu. Na huko kwingine ako sawa sana. She is not naked. Confidence. Na ako very innocent. It's not showing nothing. Haonyeshi ati ndio mumuone. Kwanza ukimwangalia hivi, akipita umwangalie, that is sexual harassment. The next thing, you are in jail. The next thing, you are in jail. Ati akupite hivi, umwangalie. Ama useme, oh, you look wonderful. Ama guo umukongratulate, amevaa vizuri. That is sexual harassment kwa wasungu. That is sexual harassment. Kwa nini sisi tunataka sasa kukaa kama wao? Why do we get lost in this forest of lifestyle? Copying the Western culture. We were not meant to be Western, please. We were not. Na kama Mungu ametubariki tumeenda ama ametusaidia, hakutusaidia tuende ndio tubadilike. Let us be realistic. Can people share and call others, please? For heaven's sake. Eh? Tunaanza kudunga nimi zetu. Tukekira ifini. Ilo mwini ni mafini. Nige kura doi ngobe ni shoshie kira kwa kifini goko ini oro. Shie kira kwa kifini goko waka itige kia te didiri kana gali isoni. Ngobe ni shie kira kwa ifini ginya ilo mwodi menya gali isoni. Noni dirari kana toki kura. That thing was happening. So today life, us, kwani tunapotelea katika hizi lifestyle? Why do we want to live like musungu? And not only to copy, not to copy good thing, we want to copy all the stuff that lile inatufanya tukae fog of that. Kupotelea forest ya lifestyle. Unakuta mwanamke, ameumbwa na matiti, ni ya nini, ni ya kuenda akionyesha kila mtu, ama ni ya nini? Tumeubwa, tuko na utu. Tuvae nguo. Kama ni mwanamke, tufunike. Ukienda kwa bwanako, mkioana, sasa hiyo ni sawa, ni kitu kingine. Lakini it's not everybody. Like we are marketing, shopping. We are on the store, shopping. Tuonekane. No, kila mtu anajua tuko nazo. Tumeenda to an extent. Uko jikarero, nyuma uko. Tunaenda kupampu siku hizi. Mambo inafanywa na dhogomo kwa sababu hawana manyumba. Hawana. Tumeumbwa si tukaumbika jameni. But we never appreciate ourselves. We wanna be like dhogomo. Kwani tunaenda kudungwa mashindano, kuwekwa hewa kwa matiti. Juu wanawekwa kwa sababu hawana. Wanawekwa nyuma kwa sababu hawana. Wanaume wanaenda kuongeza walenzi kwa sababu hawana. Bona sisi tunafanya hizo vitu. We are getting lost in the forest of lifestyle. Copying. We want to copy too much. Nywele zetu kama haka kanywele kagu hivo, kanachoro hivo. Kagu ni kayuniki kanachoro hivo.
Tunaona kuwa black hair it's not enough. Wacha nipake yellow na pinki na green side ingine na blue. Hizo rangi zote wanapaka kwa sababu nywele zao sio black. And it matches them. It matches with their skin. Sisi ukipaka unakaa ghost. Ukipakwa hiyo mirangi hivyo black, yellow, pinki, unakaa ghost. Wacha uwekwe hizi mapini, mapua na kikine hapa kimehangi hivi. Paka huko. Matiti wekwe. Alafu tutolee matiti nusu. Wekwe matatu zingine huko, matatu. Tunakaa gosi kabisa. We get lost in this lifestyle. Tuwekwe reason ili atumaga tulile lifestyle forest. We like coping so much. We don't wanna be happy the way we are. We never appreciate the way God created us. Mi sikatai mtu ajipake mafuta. Sikatai mtu awekwe mindira. Zamani you couldn't see a man putting a earrings and earphones. Siku hizi unaenda kwa nyumba unakuta baba na earrings, mama na earrings. Watoto na earrings, baba na hii, kwa ulimi, kwa mapua hiki, uko. Paka unachanganyiki, wakati ya hii, ni nini hii, na hii, na hii, na hii, na hii. We are getting so lost in the forest of lifestyle. Ukienda unaona hii troza, watoto sikuizi hata wanakata troza. Wanakata troza. Watoto wanabomoa mashimo huko kwa magoti. Sasa wameanza kubomoa huko nyuma kwa jikalero. Wanaanza kubomoa. Because they wanna copy. They wanna be. Alafu wanaanza kutembea ate yo-yo. Oh Lord have mercy. We wanna be Western when still we are back home in the village. I don't think it will never work. We wanna eat machakura to jisikia to go Western. When we don't know, they eat that because they don't have alternative. Let me tell you, they don't have alternative. Ni lazima wagure machakura. Sisi Mungu ametubariki, tuko na madharu, tuko na terere, tuko na managu, tuko na meyuyu, dhoroko. Dokoma, everything, marege, meyuyu, everything, we have them. We have real food. Hawa wanakula kwa sababu, they don't have alternative. Hata hizo vitu wakiona ukikula, anafikiri utakufa ni poison. Why do we like copying what they do? And they do because they don't have alternative and they don't know anything else. As God has blessed us so much, but yet we are not happy. We want to be like Dokoma. Tunapotea hiyo lifestyle, mutisitu wa lifestyle, tunataka kukaa standard ya musungu. Until we become wasungu weusi. Kweli hiyo jameni itatupeleka wapi? There are consequences of all these things we are copying from the Western culture. 10 years ago, ugesikia mtu wako na cancer, jamuhuli. Unatetemeka ile hakuna. Look at today's life. Why do you think that? It is increasing. Why do you think it is increasing? Because we have changed our lifestyle. We are copying the Western. Walikuwa anashanga. Kwa nini wa Afrika hawapatangi ugonjwa hivi? Walikuwa wanashanga. And it is true. Mungu alikuwa ametubariki sana. Hii skin yetu haiharibiwi na jua. Musungu ukimwambia mambo ya jua kali, anasema inakuletea kansa. As we don't know that. Kwa nini mili yetu imeharibika, maisha yetu imeharibika, lifestyle ndio imetuletea madhara mingi katika maisha yetu. Tumeanza kukula machakura, tunadhuru mili yetu.
tunaanza kukula hiyo machakura ya KFC. KFC ndio nini sasa jameni? If I can ask somebody, what is that? Na wao wenyewe wenye kukua naye kwa miaka yote hawakulangi. Wanaiangalia tu. Kwa sababu imewaletea nini? Imewaletea obese. Wako na madawa za obese. Miaka 10 jamhuri ungepata mtu ako na kilo 300. Ungeona obese. Juu hakukuwa na hii machakula. Siku hizi ya tunapeleka watoi. Ati ni kufurahisha. Ni family day Sunday tunaenda outing. Outing unaenda kuweka obese na diabetes kwa mili ya watoto na familia jamii yote. Kuwanunulia chipo zenye tulikuwa tunakula by then, sio zile zinauzwa today. Hizo makoto ni kande, madhuti mauma baba. Ma KFC. Uraru mogu, ukauga ni kidu uraria. Na ukuwarona kibiri ili oguo, kitu kiugeza ni kiore kila mwile. Lifestyle, we copy too much. And you know the problem with us, beautiful Africans. We don't have control. We don't know how to control things. Hawa watu kansa ikifika kwao, guess what? They got all the kind of machines. Iyo machine haiku introduce wa juzi. It has been there over 100 years. Kwa hivyo hiyo ugonjwa wamekuwa anakimbishana naye. Sisi hata machine ya kumeki mtu a survive the next 5 years akipata kaza. Hatuna. But we wanna be musungu mweusi. Machakura. Vitu zingine tunafanywa. Matatus. Huku mtu akigonjeka usunguni, mtu akigonjeka na juu alifanywa tatu. Akaletewa magonjwa. Huyo mtu unamsu. Unalipwa, kampani yake inafungwa. Jamhuri jameni, hakuna pahali mtu atapelekwa, hata hakuna kitu atafanywa. Hata kile unafanywa naye hiyo tatu ujui ni nini. Wenye wanakudunga huko ujui ni nini wanatumia. We should go back. Sisemi watu wakae nyuma kinyuma kimawazo na nini. But kufanya vitu zingine, we are copying. We are copying people. They have been in this world for 300 years. And we are just 50. Jameni, jameni, jameni. Hii msitu tutakaa huko the rest of our life. Watoto wetu watasoma wakae kwa hii msitu. Jail. Tunazaa watoto. Hawajui ati kuna vitu tunaweza pika kwa nyumba wakule. They know chips. They know KFC. They know cotton candy. Watoto wetu tunawazaa. Wanajua matiti ukifaa bra, unafunika tu hapa, huko kwingine wacha hivyo, it's okay. Anapitia mbele ya wanaume, the next move, rape. That is not us. It is not us. It is not us. We cannot be what we are not. Nikio kuwe na rape kesi nyingi huo. Nikio kwe na ajoraga na onyigi uguo. Because one, we don't have control. Hatujui kujikontrol. Tunapotelea msitu wa lifestyle, the forest of lifestyle, and we don't know how to control ourselves. Unajua sisi tukiingia pahali, ata we don't think where we are putting our leg, what is gonna be the consequence. We don't have that thinking. When dhogomo, before I put a step in, anakuwa amefanya mahesabu yote. Okay, I am thinking of putting my leg here. Okay, what will happen? If it happen, what am I going to do? Yani, anakuanga amejitayarisha. Sisi, tothi monada, netothi ye. Toka vye, toka lika monada. Idu wada, puh! Tolika kakua. Netoe kiruwa ifini goko, toha nea dhuko. Toka ya kiruwa. Ona goko nitoe kiruwa. Toke kiruwa. Lito lini ikarago. Nito shorwa imata tu.
na ndio mundu ni right chocolate ungi ni chocolate no mo ino ngi ni dark chocolate ru kali ino dark chocolate na ma chocolate mundu ekiritwa tatuure urekirwo yo nuo nu niki kironwo to na dimenyaga niki kironwo ni neto tara game of futoi kuma ha maru ni wabatiririo guo kinya haigo nitwikire kibinida tucoke twikire guo cihumbire ha hatwa na nitwo nuo gukunda. Where do we get this from? It is all about copying the Western culture. Go kofia. And we are copying and we don't can't control ourselves. Geita na adumo, totio takwe rutakuo. Na moka maga to dhine kereria, maga soka makehera. Ogwe ni guwa mekete, all the life. Moka maga to dhine kereria keodo, maga soka makehera. Ni mama nyira tole hili mbuga isi hili mtatika to sisa anore wana ikiwe control. Toka ikiwe kiyodo. Puu KFC. Oya imori ye. Na tuka ato tingiruta besa guito Kenya. Ate to sito meru raya. Lili okulite KFC. Muka wazi ya wana tuwa Afrika. Ozi yo Google original KFC. Besa sisi oza ito maguoro raya. Kwa guwa mokira make investi. Ozi yao kahozera angiri yaku. Ukarengera mundu wina tha America. Na uga andu ngituma mbeca cia kuraya. Nikio tutangitonga. Because we want to copy. We want to follow the lifestyle of Thongomos. Hapo ndipo tunapotelea in the forest of lifestyle. Tunakuwa watu tuko maisha ya gizani, jail life. Tunafungwa jail. We become tangled. And we cannot entangle ourselves anymore. Because we were not ready. Daugat ready. Thongomo. Niyamare kama odumao. Mabagwe ka calculation. Nime dete horwa calculation muno. Muthongomo. For instance. Mutumia. Thongomo. Agikorwa ni alagwa na muthuri wene. Abagwe kama dhafu mara ihumuno. Ni example. Abako kwika mathafu maritu muno. Riu hae na muthuri na ciana. Na nidona uria na nidiramwenda. Riu ni thongomo. Abako kwika mathafu maritu muno. Riu ri. Ah nidamuona ii, nidamwenda ii. No kwaramwenda tondu gwake ringi gutiri undu gugiyukaga. Reke ngwire ekwira nginya muthuri we. Eka mathafu macio mothe. Na kamwira suiri. You know. Since ya hatiri undu hokaga. I am thinking of nani ene dera igwa ngigwa na ngania akamwirani na riu nini ukunjitikiri akamwirani pio na akorwo de kumwira ageka mathafu okay haha ri wona dathie dagwa na muthuri uri awene ri muthuri wakwa menya ri guguthia ati haha ni divorce aha yo kali de ri ku divorce. Ah, dere de kodivozu. Agatua matua marito muno. Eh, dere de kodivozu wani. Eh, anda ugira gera guo kanyamudea kira u. Dere de kodivozu. Age kato madhafuto tuwa oze na akari. Pati sisi. Niki agari ya mutu ya buwana ya mutu hivi. Ule hakiri siya kwa siya jira ni kuatikaga. Kup! Ugaso kagukira. Ugaga, au! Kari kogo liete. Tutia bagu isi hivya. Tutia kato madhafuto ugeha u. Nikio kwa hato hegeze tuwa munu. Na nikio rai guwa terere. Tukiretawa KFC. Tukiretawa Fimido ya Mapua. Tukiretawa Tatu. Tukiretawa Ulimi Idungwe. Aha. Tuha nyoka gaihenya munu. We are becoming like North American. We are becoming like European. We are becoming like Australia. Na imagine udhite. Uka sewani ya moto gisagi. Eh? Ni Saturday anaenda kwa shaba. Na kifini hapo, na kigine hapo, na igine haha, na igine uko, na igine uko, na uko, na uko. Afwa, titi ya kirema. Roko gole, kuu mafinine. Maimale ya makara ima gwezaba mbuzi. Ona koto makara eja meni. Eh? Adwale meka ya mauduma uzogo mwuri. Kwa undo kona roko ugo, yura geke yaga. Diwe kwa maha atire roge dhieku. Yura ajikuwe chura giatere. Mato wali roko ugo, tuna matiketo dhomige. Na nioge muno. Matike tuthomithia kuhitha rukungu moka maga tuthomithia kuria tukuhia magatiga tukihia
That is where we get lost mostly. Na mimi nikiongea mambo ya Africa, I cannot talk about Kenya, maybe Uganda kidogo, Tanzania misi juzi jahi kanyaga huko, maybe nchi kadha, and we look like twins. And when I talk about Africa, me, I talk about chocolate, me, light chocolate and dark chocolate. Sio hile rangi na kuchanganya between mudhoku na mwarafu. Me, I'm not talking about those colors because I don't know much about how Africans. Eh? And hiyo wakoko hiyo hile. Tutike kulira forestino. Ni forestino wati muno. We get lost in this forest because of copying musungu. We like copying so much the Western culture. That means we are not happy. We are not satisfied the way we are created, where we are born, where we grow. Na ndio hata tukitoka nje, watu wengine wanatokanga nje, I'm telling you, wanakuwa musungu mweusi. Mawazo, vitendo, eh? Maongezi. Ah, niedi kwada stairo, niedi kwada kodira na modo ni. Unajua musungu, you cannot deal with any neighbor. Musungu hawanaga majirani. Unaishi for 20 years, the same place, you don't know your neighbor. That is their nature. Lakini sisi tumezaliwa tukiwa ni watu wanajua kuishi pamoja. Ukienda ngavo unaanza kujifanya. Ah, rahulira thimunika. Need equator stress. Musungu mweusi. Yani we like coping so much. And we don't know how to cope good things. That is why we get lost in the forest of lifestyle. We cannot like make our life a bit better. We want to get lost to copy the bad stuff. Kama ni chakula, we want to eat machakula. Kama ni vitu ya kuonyesha na mili, we want to show minyonyesha na mili. We cannot be stable. Tuvae nguo. Ndio, kama hatukuwa tunaoga vizuri, tuoge vizuri. Na tumaji. We cannot. We have to go beyond and do the other side of hizo vitu. So, kurarua mifuto, kupaka marangi, nywele, vitu kama hizo. Eh? Kupamp. Una pump huku mbele. Ati kifua ikuwe hivi hivi ya mwanamke ama mwanaume. Una pump nyuma. Jikarero. Ati nigedho oge. Wacha nikuambie, maudema umeeka kata odo matire. Tumeumbwa, wacha ni niwambie, tumeumbwa. Wanatuwananga tukikanyaga Mombasa Kisumu, yedho Rai 45, wanashanga, wanashindwa. Uyu mungu aliwaubaji hao. Aliwapatia kila kitu. Rangi yenye haiharibiki. Skin haiharibiki, it is thick. Skin yao unajua inakaanga kama ya nini. Skin yao dedo kagadoa ya niki mopi tuatia idhuri siyao ikosi yode sihulite na jikarero siyao ikuwa niro na mutu ameumbwa, you know, you get it, magashaka na idhui tureda kwekole ya mekaga. We get carried so much. Hii musitu jameni tumepotelea huko sana. Tumepotelea in the forest of lifestyle, big time.
tulianza kupotea wakati tulianza kufanya hiki, kukata hizi, kupanga hiki, chakula hiki. Na nikiona kuna mirimu mingi muno, especially cancer. Gutiri kindu kingi gituhotometie, ni lifestyle, changing of our lifestyle. Remember what GOG always say, my motto, that nothing change if nothing changes. Kogwa gushenjia gwito kwa lifestyle, tugatiga guikara uria tuoi, tugaikara uria guikaragwo ni andu acio angi. The consequence is what we are going through today. So what can we do? We need to change again so that things can change. Ogwo twacenjirie tugite bao tukienjia gukobia thungumu tukonjia gukobia western culture kundu gutari rukungu na turenda guikara ta kuria turi ta gutari na ni maru ihurite kuo. We cannot do that. It will never happen. Dirarega nini wega kugia na development in the country. But not copying the lifestyle. Yenye hatujajitayarisha. If this something happen, what are we going to do? If we can only change, tokulia furuli. Mudu wa shejie pe kiviake. Wako ni ukari na wara tushira twa uguo tutigane na tuo tondu matikire tutuge ona ithu tu ni tukofia twa cio tutuko na tushira tu ati gukavagia ati tuthiage moru we ciana cotton candy wonage mwana ahana ta kuhuhirwo mwana ahani te kuhuhirwo seriously kana na gatikinyete kinya miaka 10 gatirahota guthie. The next 5 years, 10 years, ni mwana ucio ni thina wa mutigira. Ni indo iria muvindite mwiri wake. Nikiro igwo kwina mirimu mingi uguo. Ya kanja, ya diabetes, blood pressure, ni mingi muno muno muno. Because we have changed the lifestyle. Tugitiga tugatiga kuria irio iria twagirwo ni kuria. Tuhetwo ugi no menyo na tukarathimwo na irio cia andu acio matari. Thungu mwatire irio icio. We have forgotten ourselves and we wanna be thungumu. We have abandoned God's blessings in our lands. We have forgotten our ugali. We want to eat KFC. We have forgotten our fazrin. We want to put those chemicals to make our skin white. We have forgotten ati tumeumbwa na skin yenye iko thick. So we wanna go korora itweke waiti ihuthe. We have forgotten really what God has blessed us with. Managu, materere, marege, manyeni masio. They don't have it. We have forgotten. And we wanna copy eating the candy. The cotton candy. Ati italite kande hiyo ni weekend yako. We are just putting stuff, changing our lifestyle, killing ourselves slowly but surely. I wish somebody could listen. I wish we could start changing, go back to our original thinking, our original doings. Tushoke, tuwajiririe. Okay, maudu maria mega tuwe. No maudu maria mega tulehera midhara kwa mili yetu na maisha yetu. We live it. If we are learning how to call each other F, ati ndio tukue tujisikia tuko ngamu. Learning to call each other F with the fingers. We are going to an extent of calling our parent F. Changing of lifestyle. Again. Nothing changing. Nothing change if nothing changes. Tukinyite hau, tukigite na madhina maiki ukwene kushetia lifestyle itu.
So we gotta work hard again, Adua guy. We gotta work hard again. We go back. We gotta work hard and do the change again. We have to turn back. Hii musitu ya lifestyle, it is time now. Tuketo tikorera rege mutitoi wa lifestyle from today. Ni digo dikorera mutitoi wa lifestyle. Tugikura ithe tutianyu wa soda. Soda siyekua siokiria na tisoda ili asigari origin. Let me tell you. And God willing, I'll bring you guys a kiria mudu ratu domithi horo wa soteo. Akwenye literally what you put in the body. You'll be shocked. Mutinori atwikiraga mwiri tothiku ici twecirie na niguo ciathondekirwo nyingi riu ona ti soda irathondekwo ti uria gwathondekagwo soda ni kambuni cia Fanta na Coca-Cola riu ti soda iria ciaturagwo tora soda ni ciaturirwo ingi umenye mundu uyu ni aingirire guku mundu uyu wa wara witagwo Muzaina thiku ici gutiri kindu tutarekira mwiri gutiri kindu tutarekira mwiri githino nginya turaria plastic nginya micere ya plastic. Bati tene tuoe mushere wa bishori wa mwea period gutiri ndo ngituoe tulikuwa tunajua hiyo tu. Sasa sisi tumechanuka, tunataka hizo zote za kumekiwa nje, but ukiulizwa original hatujui. We wanna be thogomu when we cannot be thogomu and we will never be thogomu. We can only try to be the thogomu, thogomu nyeusi, but we will never be thogomu. So Adua guy, my friends, let us stand back. Let us stand back. It's sad. It's painful. Vile tunapotelea katika hii msitu, the forest of lifestyle, in all direction, in all areas, from our head to the toes. Lifestyle, msitu ya lifestyle. Huko ndiko tumepotelea kabisa. Wazazi, wazee, watoto, wote wote tumekumbwa. Tumepotelea huko kabisa. So we need to do something. We need to do something. And it's not tomorrow, it's now. And it is not nobody else, it is us. Because changes start within ourselves. Tucoke twĩyũrie atĩrĩrĩ. Tucoke twĩyũrie atĩrĩrĩ. Na ndingĩhota kũhũrĩrwo thimũ ndindiĩ kana no hote gũcokia thimũ ndĩ haha. Ndiĩ kana no hote gũcokia thimũ ndĩ haha ndona ta he mũndũ ũranjetha. Ndiramenya nĩ atĩa gwathiĩ. Kaĩ mũtaranjigua? Ngĩhũrĩrwo thimũ ndĩ haha ndĩciragia mũtiranjigua. Thank you, thank you. Tũcoke twĩyũrie atĩrĩrĩ. Angĩkorwo ti rĩu-rĩ tũgũcenjia rĩ, nĩ rĩ? Angĩkorwo ti ithuĩ-rĩ, nĩ a? Na angĩkorwo ti haha tũracenjeria rĩ, nĩ ha? Angĩkorwo ti rĩu, nĩ rĩ tũgacenjia? Angĩkorwo ti ithuĩ tũgũcenjia rĩ, nĩ a? Na angĩkorwo ti haha tũracenjeria, nĩ kũ tũgacenjeria? This is the time. Tũcokie makinya na thutha andũ a Ngai. Tuangalie nyuma. Tujiulize hiyo maswali. For sure indeed the forest of lifestyle ndiko tumepotelea sana. A lot of people we are lost in this forest of lifestyle. Tunapotea, tunazaa watoto wanafuata hiyo nyayo, nyayo hiyo wanafuata hiyo nyayo, wanapotea mababu zetu, then it is becoming a style. Tunaichukua kama ni kawaida. It is the tight time to turn around and go back. Kulia tuwa tereide makinya.
nigetha twagiririe muturire tutotaiyetwo maiyo kana tutoreire forest ya lifestyle. It is so unfortunate that Dhungomo or the Western culture, they introduce us stuff and then they walk away. Nitawakitie mwaki unaasha moto, eh? Unawekelea bembe hapo ichomwe, alafu unaenda. Itakuwa nini hiyo mahindi? Who can tell me what will happen? Ukiasha moto uweke mahindi ichomeke and then you go do other things. What will happen? What will happen? What will happen? Hiyo mahindi itaungua. And that is why wakati unachoma mahindi, you gotta be stick there around. Eh? Ukari okigaruraga, unapindua pande ile. Yo hiva vizuri. But the Western, they throw it, they walk away. Tunaungua. Tukiungua, hatuna machini ya kuokoa watu kansa ikitukomea. Hatuna machini za kusaidia watu diabetes ikitulemea. Hatuna machini za kusaidia watu blood pressure ikipanda. Lakini sisi ni watu wa kubebwa. Obesity ikitulemea, mtu akifikisha 300 kilo ama whatever you call it. Hatuna operation, hatuna madaktari wa kuchinja. Hatuna wa kumtoa ile mafuta. Sisi hatuna, wacheni tuache kujifanya. Hatuna, let us accept the way we are. Hatuna. Nani ametufundisha ati machakula? Makotoni kandi. Nani ametufundisha? Nani ametufundisha ati hakuna neighbors? Nani ametufundisha tupake marangi kwa nywele na akatuacha? Nani huyu tumefuata anadunga urimi? Nani huyu tumemfuata tunawekwa hewa kwa matiti na nyuma? Na akaenda na tukamfuata tu. Nani amepanda hii begu? Hebu tujiulize jameni. Hii musitu ya lifestyle. Who introduced us? Why did we agree to copy? Why can't we just accept the way God created us and where he created us and we be happy? Why we don't learn to be faithful to one another and help each other vile wanasaidiana? Kwa nini wanatufundisha tu hizo na tunakopi? Kwa nini hawatufundishi vile wanakaa na amani? Kwa nini hawatufundishi vile hawajui kudanganya? Kwa nini sisi hatusomi vile hawajui kuiba? They don't know how to steal. Nikisema na Kiswahili labda inanichanganya. Joel, nisaidie kuiba na kuimba. And yet, we are known that sisi ndio the top. Watu wa muogopae Mungu. Do you know how watu mambo ya Mungu iko like the same age vile tuko sisi? Vile tuko sisi kwa inchi, the development, mambo ya Mungu kwao iko that age. Vile wako age ya with the development, vile wako age ya na development, divyo tuko sisi na mambo ya Mungu. Look at those two worlds. Kwa nini tuliamua kubebwa tu? Ah, cotton candy, yes daddy. KFC, ah, ndira tora ciana outing umuthi mena mutumia wakwa ngamagurira KFC. KFC. Eh?
ndiuno ginya shukari ni washa ichirio jamu. Unajua hivu. This is the time we cannot be ignorant anymore. Jamuhuri turaturato nyua shukari wa igu washia guito. Shia kumana Korea Western. Unajua hatunanga tena. Tunakunya skali ya kuletewa. Ukiwauliza, dhogo mogo skali wanatoanga wapi. Skali yetu haikuwa white kama unga. It has never. Juu skali yao wanatoa kwa vitu wanaprocess na mivitu zingine. Tulikuanga na majani ya ina 20. We didn't know that. We had ketepa tea. What do we have today? We have tea with the masara. We have tea with this. What is that? You know, when I think and I wish I could have power to change my lovely nation, Kenya, I could have done it. I could have done it. But together we can do it. How? We start within ourselves. The way we change it, our lifestyle, tukapotelea katika hii msitu wa lifestyle. The same way we choose to change, to follow the Western culture, is the same way we are going now to change back to the natural or to the original footsteps. Ugo tuwale ile mutitoyo wa lifestyle, toge kofia, dhogomu, toge kofia Western culture, toge kofia wa maudu maria moru, tukiriganone u kofia maria mega, leuka ini ato taidhiti, rekei tu kofia maudu maria mega, maya moru mago tulehere yudu igi, tukorete tukona aduma, tuajie kumeherera, tushejie, ugo tuahotire kushejie ni kukuwale, ugo tu hanyuka gane ere aruruma le. We make a decision. Tutiko shoka kwa ishe ere aruruma. Niko tiko sako huko tutoro wake mukawa hali. Ate kira umire North America ka kira umire ko. Kira toke yo siku ni kwede tora kasi ya nasi ya kwa weekend. Na tathiko si kwa si desa sita na ya diabetes. Na obese. Tane tutie kaga. Tane utingiko tiare ya weka ate ya. Ona hinya muno riu ndithiko cindu ngia na andu marathikuria mikawa iria nduge cia kawaida mahanyukaga fast food sieta kwa fast food niki ni tondu ni irio irugitwo na ihenya itengerete ugu ni cia mundu uratengera mundu utare makira nduramenya niki urahangira mwiri no kuhangira no kuhangira na hindi ni urahangira mwiri ugaga ati mbeca ciaku ndungituma ikahuthirwo ruraya kou ni kuo tumaga let me tell you today kou ni kuo tumaga giri yaku thukumaga ukame ugatongia gitonga kiruraya kiu kihikurite fast food kiu kia introduce re KFC kiu kia introduce re pizzeria itonga cia sio the ni sio tunyitagirira to pesa sio ititigagwo jamuhudi ti dia kuriene biasara iyo ha ndio ndirare metia wiki ngima nduraga icepeini weekend ngatwara ciana. Eh? Kamuzala kwa kadegra getanga kerura ya. Gethia na ndege. Nani eginya tali dire. Let us go back to our footsteps. Kule ato tere ide makinya. If nothing changes, now we go back. We do the same. We say, nothing changes if nothing changes. Tusoke itwe tulie managu maito, tulie madhoroko, tulie mirege ito, kotonikade tutigane na sio, tuge iso nisi ya dhugule, kemariye, maru walani moyo ulia mekaga, mena dawa, mena bia siya dawa, difitali siya onisi ya toho, matiri haka kadi siya heo ze, itwe tono tono ule hile. Anga KNF itagwa ati kadio mena bia todo agu na agu kwa mari na bia ithia itiganeiru ithu sito ni we yo heka muthiori wethere mwanagi akuria ucoki utware KFC
Usoke of develop murimu wa diabetes haha. Blood pressure. Cancer ni gueto nini. Ni wate kira tari homa. Utuwe kita tari homa. Neto ete kire ete kohotuwo. Tuka ugani. E karibu cancer. Shidwe katika jina la Yesu. Because we have changed our lifestyle. Tumepotelea katika msitu wa lifestyle jameni. Let us be realistic. And the fact, faith does not deny the fact. Uko tura lirika nilio ne deacon. Tura lirika nilio ne pastor, sorry. Pastor Dan. That faith does not deny fact. Odo ria tura ole fact ne fact. Ne tutika e kugate. Lekede kandino. Lekede kotonikade. Kainye kode yeni dikuruara. That is a lot of legaling. Unikuwe liguo. Ukimenya kile urekira mwiri. Giko kutua obesi. Tika nana kio. Todo dawasi ya obesi. Ogo toronyu wa aginya dhiga dhiga. You have to change. Uri health. That is automatic. Dhidhoko. Ako rodo weta kuinama mugoda. Dhidhoko tuwe manyeni. Eteru kufuri shikuli yeni ya manyeni. But I'm telling you. It's very healthy. Tutia utina tukeka yodo toni ireku. Let us not be that. Adu wago kofia. Tutia utika adu wago kofia. Neku kofia. Ne yoyo. Ayo. Ogyoria oyo original. Do enedo. Ogyoria madhia mageka ogwe neke. Do kiuga neke. Okiuga matora aga mifuto dhete neke. Do kiuga neke. Okiuga matora aga ifini nyoto ine nairomo na manyoro. Do kiuga neke. Nani tuweka. Weka neke. Where are we doing it? Ona tutiwe meaning. And I'm telling you today, my friend, they got a big, deep meaning in it. Izona togele tuwekaka niki. Tuwekaka to nikule kuo. Tutiwe meaning. Na doa maka menya tutiwe. Nikia moka maka tulika na keodo magaki ya mwaki. Magati gato keheta bebele ya tugile. Ekeru waliko. Etikuwe kehe waga kumegarora egasula. Eoka ganginye egakana. Lekei tugeria kuajiriria ku abandon kana gutiga kurira tutige muru tutige kurira mutituyu the fullest of lifestyle tushokie makinya na thutha kuria twatereire tulifu no morai diwira waku thukuma mbeca ciaku do the right thing to izio tuliarathime mu ona mundu uria wikarite town ya mu ni murathime. Todwa gidisa idia liriaga idio jega no wali. Na uziko ziginya dwala mege saki matikile kule ma. Madhi ya kugula ito na ilo fisi ya kule mutu waka soka gisa. Haidia. Jari wajiko kashokia gatho mwenye ni kuwena wiguku. Winu waki woki mwenu wega niwega mwenu ni kuwena. Aisa kamuwa ni kidiko ni thank you. Mwenu Elizabeth Mulithi. Thanks mam hiyo ujumbe ni muhimu kwetu. Oh thank you very much. Oh thank you. Winu waki woki mwenye jari wajiko tell you. Finally nimefika. Oh. Eh we need to see ya ne abire go ithie ni yota kubeja James nakugaga atherete ta thungumu aroikarania na aige awone uya me eni akani go tugaga ati mudu haya na gengere kana ati ani therete ta mudu let me tell you mudu toy doy eni ukipatwa na msiba hao dhugumu hawako ni watu wale wenu ulidharao wanakusaidia. Reki tutige kukofia. Reki tutige kukofia yudu na yudu. Reki tutige kukofia yudu na yudu. Pire siki alie. Thank you muno onito na umago huko. Kanini hatu jipendi ni lazima tukope wazungu. Ni tuwa dire muno kukofia. Na niko kiliguo tikuwa daguito. Pire sinu ega muno ndakuwe na Isaka niko kukwete. James Delio ni thank you muno. Sabedi mure hivi shua uko uko. Thank you muno. Gai mtu amwike maudu. Nega muno. Loo sigeshi mune wega muno. Nga kuwena na gaya dina bire na uko. Pita angaro agane. Usha okile wora. Thank you muno pita angaro la ugo na eni ushe ite. Thank you muno. Makini. Ushi yoki. Kona mudu. Kwa dina kudoma. Ujire dina kudoma. Uwete hauka udu. Nige dhagyo nere ito alia. Dome. Uwete kaudu kwa mnye nere.
ndire mudo ngushia datigerera ndire mudo hinda tigerera jori wanjiku ni thengiu muno ngai amwike maundu mega topiki ito ya umuthi egukinya hau yuma second session thiinie wa the forests that we get lost in kana at kuria turagira mitito iria turagira miturire-ini itu the second session ni tuguthii na mbere ni tondu ni mitito miingi muno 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 ni hindi twahutia mutito wa gatatu ni mitito miingi muno na tukirikiriria ngai ni uko atuteithitie muno muno makiria ni getha tuhote kumenya ona ni angikorwo ithui ni turite ori tuteithie ciana citu itikanorire kuo kana andu aria maturigicirie kana twitaimwo nao o hamwe na arata aitu ni gucokia ngatho muno makiria ni undu wa andu aria othe mahota gukorwo hamwe na ithui kino ni gukorwo na maundu matiganite gukorwo gwi guthaka ni tondu ngai ari ugitini ihathi atwikite wega ngai arathi aturathimite ni niguo kuga ni njugaga maundu mothe mekekaga kwa wega kuri aria mendete ngai ngai arathi ikite atia aturathimite na gutiri undu wigana kwihoka ngai ukanehoke mundu wahota kwihoka mundu wiki atia omwihoki mundu ni murume ni tukona maundu matiganite ni undu wa tha cia ngai koguo andu a ngai muthii na mbere na gå cia ringi muthii na mbere na gwä ta andå tårathiä tå kå rä te nä tondå ngai etha na no tå gå kinya kå ndå na tå gä korwo na raini cia thimå cia rendio nä getha na arä a matakå hota gå thi Facebook magä tå thikagä rä ria me rendio-inä themselves itanariganä rwo nä tå rabanga kana nä kå raharä rä rio Sunday service na ngeciria ndå ũcio nä gå korwo wä wa bata muno muno makä ria nä tå rä koragwo na Sunday service na hihi kwa hinya wa ngai nä tå gå korwo tå kä menya nä thaa cigana nä getha twanjie kwanä rä ra rä rä a ä rä å kaga tå rä koragwo Sunday service koguo tå rä koragwo Monday Sunday na nä tå gå korwo na youth ona youth nä tå gå korwo nayo nä kwanjirä ria kiumia gä kä nä tå gå korwo na program ya youth o gå kå o gå kå o gå kå nä tå rä koragwo na må thenya wa gå theka o gå kå o gå kå menye ngai no arathiä atuä kä te maå ndå mega na tå hoe ngai athiä atuongereire presenta nä tondå agä tå mi gä ake presenta agä tå mi gä ake yeah that has to be very clear atungati agä tå mi gä ake tondå reke ngå rä ithuä nä twaugire tå tirä thingagä rä ria kå ndå nä atungatäri agä tå mi kä a ngai koguo tå hoe må no ngai athiä na mbere na gå tuongerera presenta agä tå mi gä ake nä getha tabarä ra icio o toguo maroka mathiä mongererekete atabarä ra ikorwo inyingä na mathaa matiganä te nä å ndå å cio nä ndacokie ngatho nä å ndå we wa kuma hau we wetä kä ra tå nyitanä re na nä getha tå hote kå menya kå rä a tå tereire makinya na tå hote kweherera mä tå ä rä a tå rä ire ngai witå amwä ke maå ndå mega na ma å tugi riå arä a tha ciake ndamå hoera rä korwo igå rå rä anyu ngamå hoera thayå å rä a å tangä gå rwo na mbeca na å tangä rä kana å rä a å tarie å tuä ke må ikaria wa ngoro cianyu rekei tuonane kä roko arä a marathiä toro må gä na å tukå mwega na må hå thå tuonane rå ciinä the hour of worship nä tå gå korwo na må tungatäri gå kå na tå tigage kå gä a aranji andå a ngai rekei tå tigage kå gä a aranji it is very sad atä å kamemi å guo å korwo må tungatäri tondå thiaga kanitha yake tiwe å rahunjia å kamweherera å rä a å gå kä te å kamweherera ä kai tå tige kå gä a aranji ngai nä aä å ragä ria må tungatäri agoka nä tondå niä ndithiaga kanitha ä yo rä å cio ndigå thikä rä ndarä å ndå arå ia aia kai tå tige aranji kai tå tige aranji tå tuä ke andå kä metigä rä te jehova tondå ngai nä ekaga atä a nä aä å ragä ria ngai itå amwä ke maå ndå mega athiä na mbere na kå må rathima thayå ngoro-inä cianyu thayå thayå thayå